atesengene kolasha niki yakamba tutatethana sya nanga manaka na ola wokuteja kwa tambesa ndau ketha sya wa mokonya simundo sa na hosa asya nimbisi nina mondo mengi wenda mandesa inge iye ate kwa tambesa to manenuo tukonya simu wa mbisi ko tukonya nithe ya ayuni woli loyi ya wadhi wa kuelewa likile mtandaoni I'm so sure TikTok ni wiki ene samono sana. Yeah, sure. How was the feeling? Yes, yes, ningine we are thankfulness kisungu whether any we tumu. We are chao. Ne we are thankfulness. Yes. Yege zungu jake za bangi prime. Yes. Thankfulness. Yani moyority. Eko kwenda moyority ne mawezi. Moyority nation. Ni bro kumbe na kuyo mizamiati. Ndoko ai, ndoko lia loli yombea na miyemeka na full nation. Kikwe kumanjara. Yani ufu uwe na kindu kingi ndini, ufu le nation. Wena nation. Yani wena nation ndini, yani ukaithi ya yuma ili uki ndu kitea kueleka. Kabiani siya six. Yes, mimi itatambaya mukamara vani Moz Media na tuena kema ondowe Generali TV, tuena Kim's Online TV, tuena wa Wize DJ, kana wa Weru TIV. Na ba tuikuwa na Vibes Media eh yeye sika na no mpige huko kambo ni yako yaka na badai ambaye upige ni yako almost pan almost pan hapo na Vibes Media wasabane idho yambai diba idho yambai by the way on a real sense ni kele tukaitu take kitana samu no Moz. Kala gives you ajana. Yeye niona tutaende yote yu. Yeah. Ambe kambe ukabaka ambe kambe ukakauze sura. Ai. Kambe uka. Kele tukaka itukambe uka keke acha. Wewe. Ile mwana kele tukaka naambia wiki uke kitengili mana nana. Eh. Chuo mogoli. Wewe. Ukabaka kubena. Ukabaka kubena. Enge ya msangi ambangi. Ye. Yangai. Mwana kachina takao doti ambi. Wewe nana vibes. Ndine na waweru ateva. Haya. Waweru tiwe de mwafu. Niwe mbebi. Uwe. Uka ba? Kuna na bebi. Ni ya online. Ni ya online. Ni ya online. So thank you so much by the way kutupatia nafasi. Tuambe uko ni ya kendo bako kwa appreciate you. Imagine tujue kiezo nguna adianezi omu ana. Anina asoma wana. So thank you so much. We look up on you. Yeah, we need to set something like this too. Ela tuna msanii toka mwito wa studio. When I grow up I want to be like Nana Vibes. Yes. Nana mulikane ninyo mambo nizi ku ngukumbuka te ku yako ngale. Tuambe hizi hapa by the way. Na rangi ara. Ngale hizi zote. Si lala kwa gara. Na Nana Vibes like hii. Kwa hiyo kwa ndio yule nyao. This the glass mwana kasi. Siwezi lala. Nikitambo. Yes, and that was the first time nakumanie nenyu. Wanaona nanga akaukie ke star. Wewe gaiki zimbange. Ambaye uko na interview. Kuja hapa Kims. Wewe ndio una na vibes. Hiyo bana wote na chakchani, ni chakchani kama ninge. Ni za muhanga. Ni za muhanga. Wewe. Yes. Ambaye madukambo ile kina wao ningeona ngama anasua. Aki ya. Ile mozi kati kamizi mwana wikite. Yike jao kugeta wara yenuke. Ino te loko, ino ne loko mpya ukambani. Kile kabuti kama ito anini. Pamboka. Ano kugeta CD. We, you look weird ara bro. Eno, dise ane moto ene ne saka na teka. Teka la ndu nunu ne mamioni ye. Loko yes. Teka la ndu moto ye loko. Ene yingwe zietu eno lakini ne. Ino theta wa else fashion. Else fashion. Yes, else fashion. Else fashion. Hell yeah. Yes, Ellie. Oh, Ellie. Yes, else fashion. Yeah, can I see ya? Yawan. We. Ene. Why India ameona Kenya? Aiyo kaweza ameona hizo. Unakuja kubadhi si dia. Sio ndio bwana pepe anaona kuonea video flan. Yeah. Wiki te bado look ni sima. Yes, yes. You were there. Been fire. Yes, you were there. Nienda home. Yeah, nienda kuwete kindu tofauti ukamba ni we there.
tu yani itu akakwiki yango itwiki yao sya kawaida. Yes we the news no by the way no niyo branch yako ile no mila bando nimekwa ah msanii. Wanani yo mtani wa msanii ni aje hiyo nguo ni kali. Yes kindo taju. Mwanika na zadi wewe na ziliti wewe. Said yaba. Ziliti dino ba? No no ina. Nengete na bando leo na nzibu ba? Na ovea. Wewe na mguzio. Wewe manja kinukiti cha hiyo jo satani. Aya dio zatani bae ungo no sati no aya nene no ndo na gano wagu inspire aya yaje nena aya we aya biando anyeje kolani ndeke ndeke ya kuma tene biando anyeje ku nyena biando nyetu yake yake tu yele kwa nola mbio za nimbe wonge wenda ambije lakini ndano ni yake ya yake ya na gambe yake ataku na gambe yake cha inaona aya kana nachowe ke cha mutwe we yes aki ya ni tumana ni matuko mainge bae kabisa na use world as your last finally kisungu lazima hii finally yeah sure pedi ana tena ako ene mashabiki jaa inge mnoma Moz Media yes. Ma General TV Kings yes. Online TV Wawero TV nana tuzu tadi yes. Kwake yes. Wametushow ndio mwana huyu yetina eh ile lo leo mbea baada ambo make ya mombe yes mwana yote alikiba yes alikiba alibaba eto scoopy Scoopy comedy. Yani si Eta was Scoopy. Scoopy comedy. Scoopy comedy yenge ya story ama zipo. Ela efu. Anyway, kile ya mashambiki mwa bro. Yes, mashambiki ninge niko acha mwisawa na kwa ni fiti nya kwa masito mambeta. Eli wakithambange. Eh no mbaka nambeje na namba zo vya luku. We wagitwi. Aje. Kito ne kambondo ngone. Mhm. Yes. Oh, kana ndo ngwe ndithita kithambangi. Eh. Ahi, izito yumwano kote long, izito yuga ro kweleje yu. Mukito je oba. Itambi yuga kithambangi. Yes, yuga kithambangi yumane no mauwa susu wa ethea ango wa ethea ke. Nawo zio ke kilawa weta. Ahi ndi zo zio ke anondo nikirete andika. Yani ko kuyu zito de. Lito ya utiewa. Oh ando ma kwenye meno. Yes, kithambangi. Na juu bado. Yes, na juu bado kithambangi. Yai ni kinemu ya kito. Na ando ma kambo meni. Ni nongo kwe ututuwa. Joma nwezo ututuwa. Ututuwa joma. Ezi ito fani ugele ya no. Ezi ito lakini. Ele ngeo no. Ezi ito ato. Juu ethe ya juu kukuito juu. Penge siyo kao dhambe ya kukuito na wamonda. Juu ethe ya. Wende te kutaki wopa. Kwa kithambangi. Oh ninge tingi wavo eh you are songo mambeta washwado you are songo you mambeta washwado washwado at washwado we kidambangi kidambangi wa idhilata usanini kana waambie hata usanini nye jue nye mbe mwenye talent siakwa shuka one by one nundu tene mbe mwenye nakitaka kusola ni primarily Owe mchoraji. Kusola ila diaphragm. Sita wawu. Kwa kusola? Ambaika? Kusola kizungu kuita hara? Drawing. You are drawing. Na draw. Yani na draw. Wethe ya yunga limo waka yuke edha ni female product. Makambia ni sole lefu kuta. Bada inabada. Inabada mnona. Female product. Icha ujo. Female product. Icha ujo. Tuchachule ya wane sole yu. Kama sole lagu kutada na dilebo. Mwaziwezi emanja productive nini yo mindo. Oh, yasa sole system. Oh, niyo kumina women productive. Pero anuwezi nguna ampaka comedy. So anu uu nielewa. Oh, still, comedian. Ni comedian. Ni ingina desi. Ni ingina nduwa zekai. Kwande, jengi. Still no kwe batu mba. Kwa mba, jengi. Eh? The jengi. Ni the jara. You na. Nduwa zekai. You are there, you mwalimu waka kambea, hey, you ibinda, you bado, ndiye, yani ndiye yeta Eli, ningini yetuwa ilo ya mwusi, yes. Uko oto sola banti sola, noko unaendea, noka naendea no, nisi usunga. Kwanza unasunga, monoto mande koku, ili ya nisungi tina turodi show. Wana kwanza webi na naa kile school we, nathi wani wiki na kawali nini kamande kwa kawa rodi show ya safari kopu. Nathi mpaka na kondokongi kukibwezi nezo kushuaka. Noka naendea, naendea, no nekata, naendea, no nea kiti komedi. So you, monoma wini, you know kiori ya last year. Mwiwana naka na no nime. No love inspire ya wini ni? Ni BS. BS Kaviro? Yes, Kaviro Viro. Mwebeshte? Nibeshte wako sana. Kana mwana ya naa? Yes. Amana kolabo, kana imo umiziende? Aje, nye, ndiye ndo zembe ya kolabo wa mundu. Naenda kuwa nyandu kanano, nimek, nye mwene. Yes, no nimek. Wadhi wako ambe, kuina waewewa? Waewewa, ibu kuja atavia. Wakele? Wakele, no kana kuna akamba nigi.
atesengenekolasya nikiyakambato tatethanasya nangamanakana ula wakuteja kwata mbesa ndaukethasya wamokonia simundosa nahosa asya ni mbisi nina maundu maingi wenda manthesa ingi iye atekwata mbesa tumanenuo tukonia simu wambicio kutukulia nithia ayu ni uliloi sawa omusani kiri jo githambangi biro biro sana island we ya tena ya munui kithambangi kithambangi ni kiwamu ye sana sana kufocus na wadhi wa urban music that dance kana bongo kana yes taarabu kana sindu sya muthembos yes ukwai yes mundu ayambesi yake ndu ambesha ambesha na malengo yes na alafu iwe there nina message fulani ugethe ini ngwenda ivi kiando so ila naratio sise we there na nano isi the to the gospel yes no naratio gwino dance we na ndie na kono ka mwela jina na the apana iwe there you asusu mayenda ni dance secular yeah yes asusu you mayenda ni na dance niwone wiye form ya nijirizeni zia kabiru biru wethe ila na ethuki isu na cha no ni flow na design ya mwano yes matigo magu muma aba nyende ukenga nyona ndise muma aba lakini nyona na omoka nunu nyende andika wathi we go studio ga nyende ga audio studio yes you like ebo you ni anda na nikita audio na chorus chorus yo mwene ni oni sofa cha ana thi chorus ndithi ndi sofa wa beat nundu beat isofa kwa kwana na chorus nanye ningi nyende uzo isho mesali ni ku studio aba ni wathi utethi to vomono sana ukambani ya nindi mwetie urban music sana sana ukambani ndo ndo mana changamoto ile mukomani so far weta msani wa urban mwithite mwikomana na sio ukambani sana sana ku market wathi wa urban neta siwa you with ya kimwe you kindu chambe with ya you nundu ando ingi ma yes design yesu nwezi ando ingi mesio ba tindili tindili you with ya you yani you kwete form ingi ya wathi design yesu bado ina challenge kine nundu with ya ando ma MC na tia ndo onthe ndo na kwase ningi na tia sini kweli si tia ndo onthe mendete urban so you with ya you kwika yani kunena na landu metikilola wathi kana kumenfence with ya ni metikilola wathi yobe okau so you with ya challenge chambe e message mami vikie niyo challenge kila kenene alafu bado you with ya you are you and you ku mileage okay ni chau kitawa kamba haba na maya akiwa still market kile with ya vyo changamoto ila waambie kwina wathi wa urban surrounding yako kana ndo ala media ma vakube monona aku sana yes. Ni chau mautavise yani kila kitu maswa up to now whether we focused mono na whether no focus mono tukiwa urban music yes nye kila manda bisi market nye mambi akamba mendere katendele so ko ngina kingwina bengwa bando kiondwa yuna ko yuna lika studio ni mafrufro nicho kitumile thane tumite kana ni monie kana design nini nzie no nasa kuye nitho nzio kulingana nakwa tilo ila menda mwene yeah twina asani yange mono kuma ila meta ne ukamba oyuyu maende kwe kanisa weta mwini wa urban music labda nitu is either timuona muyungana muko ne collab yenu nyonde tasani ma urban music yeah okwa yes plan isu no either yes but you with there you with there you with there andwangi nuzi ningi kila mundu embisa na mundu ala make na yuko ka yuko ni mundu me ni se twenda twiko twenda twiko yuki ndu chuki tha kibina but plan ile nene thi bona itwende no banga iti kuzokwata na idio nde tukunwa kindu as once tukelani yeah wathi wa kuelewa likile mtandaoni I'm so sure TikTok ni wiki ene sana sana yeah, sure. How was the feeling yes yes ningine we are thankfulness kisungu we the ani wetu mu we chao na we are thankfulness yes Jege zungu jage za mbangi prima. Tuchochu, yes. Thankfulness. Yani, Moyority. Eko wena moyority ni mawezi. Moyority nation. Ni proa kumbo na kuyo mizamiati. Iii. Ndokolia loli yo. Mbea na miye meka dena ufulu nation. Kukwe kumanjara. Yani ufu wena kindu kingi ndhini. Ufuli nation. Wena nation. Iii, yani wena nation ndhini. Yani ugezi ya yuma ili ukindu kitea kueleka. Kabiyani siasis. Wata musani in the next ni unengo miage lindi unenga mbinge monwe moz we endawe with wita o tio kambani Eastern Africa yes
Ningine rekoda ningine superstar, yani superstar. Okay there yes ona mundu awe atakithambangipa nikisikie. Wipa. Oh oh wendo nenga wanangu nenga mfano wa msanii. Mm. Waande wa east wa wapa? Ya Eastern Africa. Oh. Kana in the address ya Africa nokamushushe sana. That's ya Africa. Bulona kuno meditate no choma. Kwanza nokuikara. Nako nguna comedy so ningi sio ndezi fulani tio huu eh ningi no bango sa ni no comedy za asia gwewe ningi pingo bando ningi pena afro communication you yes eh lakini nye you ngule mundu lani siasia no ngule mundu lani siasia ndo you longo ja nendete mungi harmonize nye kiupande ni wako nendete harmonize one than dai number zilu nipata tembo tembo yes yes eh ruwa na kwa noka na kakwa ehe kuiga gemo aje haleluya mwezi kuka eh kuwe la nika ba ya koya alafu uga ninge moja bulada hey yes suna senali kana nao azenale na wazi wewe mkuli oh eje Asia harmonize new yes yes harmonize new when ipata nake katika East Africa ni harmonize new East Africa ana wa Kenya ningetoma hadi we tuende ya the other day yes. You know ni ma Disney meta ma CS Maito maya sasa haya kwa ni a million na mozo atataka kuishi hapa kuna chombo hapa wewe atazana hapa ni hiki na Nigga the plastic. Bro sa how we get Bro sa how we get kuoko na chain. Aya ningi chain ningi chain ningi wacha ningi ningi learning ningi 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 hizi la ni sure bet ni. Fanya namba na nini ukweli. Si cha namba ni. Si cha kina mpaka namba. Yeah. Ni ukweli. Eka kwa jenika bro. Eka na gemondo. Bye baba shida. Sasa ya mbaya ziara. Ai ngilimbao. Ah eh ni angilimba wewe no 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 mwana nakitu yako bargain sti baba he fani ka 70 kaandwa kuzizia mono na buku koni theft aye aje ndi theft mama kabete karin nungu wa karin bro gela kero bani cha mbesa bro waje za isa unu kanene in Kenyan money yes nienda unene in dollars oh in rupees in dollars in dollars in dollars yana ta kwa mbwa ta shilingi mu wa Kenya ni dollars yana ta siaku 100 bob yes 100 bob please wona dollar mata hidi ambe yana wa Kenya o YouTube radio shida please link yume dollar mwezi lingi yume bro nyenye nwezi ngule mondo ma Kenya you long ngule mondo ma European ndia thiku ya Tanzania ona Tanzania ni 51 maana hata ndo ma Kenya eh kuwe the ambesa ona yuku kuenda namba o ugane wa mbesa sie kunia shilingi bo we tuende ya kana timi no kile amundu ikidambange yes mashambiki mago to ndo mata pia chao Inye kile ndo no meni kana metele met yani metele sindo nzio kuma kula kwikidambangi na yes mani support ndo matona yashua ni mwini wa baba Kenya ola utona asia umusia isie katika urban music ni ola kwenda ikataka ni BS Kaviru yes na kolabo kidogo ni mwini ya mwini ene ayo kolabo note so banga na ndina araga ya kolabo ndina araga ya kolabo yes but yo tukabanga ibinda yapika yes temino kilia ametha mokulo no mbagati makule na metha ma view are you ready yes moke breathe in I breathe out and no road there we uno de otero okay owa gwanga bro ni kwa bro Oua mbe. Aye ndimu bro mnako. We? Nakuya kona hapa kom. Bro waje ready? Eh majoke kabisa. Yes. Niendo kuungamizie tu atatuma ngambani. Yes. Unza kuyomwe. Nimu za kwa wa uyamo. Ndunza kwa wa mino za kwanjio kutapia. Ni sawa ende. Ndio za kuola wa minete. Eh. Okay. Lego. Ndana unenga mo? Niendo na mboma na. Ni mwetu eba usiasi au kazi ya unge so kwa ta chance nake. Meondo ndeka nani? Nguka nani?
Kwaje mpaka hii ndiye ni ana wewe ni mwetu onde. Mundu te mwese uyo rugi lwata ya mundu anaguma za kondoko. Nana. Eh. Ye kana unenge moyo. Yes. Kana unenge nana. Yes. Vibes no mwese. Eh. Ni unenge mundu we Tina Clara. Yes. No mwese. Ene. Na mune mwelo. Mwelo. Yes. Sakuwa mwe karigazo. Eh kabana na si wange ndi maamini ya. Urono nangu kanayo. No nana. Moz Media. Eh. Wewe mzee unaona enjoy ni yeye kitebe kindo newe wa kule na mako mundi onako nini endao gikulia. Eh. Be mwini wako wa mugulilie yo SGR in full. Imanisha acha. SGR. S. He. Yo moya ya pass. Stand ne uko standards ju rel aiwa mira mio SGR S G G R ju standard S standard ju G we ni general bro take your time tuna haraka take your time kote kwana na vibes media take your time obisi naona pena room bado ito brother ni ndiye si ndiye si yes it's to pass and we na ATM pes eh eh ATM una nayo unayo ATM in full manjala ATM ATM mutela ya bank eh na ningi mani acha kudiku eh mani shaja OT mani shaja M mani shaja atomi T aye fast temi nokola yenu yakule ya mwisho ukanengwa water yes na HO2 kivu wasa chao aye zion then aye no you no you no you ni unileze you water ne yo CO2 are CO2 kivu yo CO2 water yo CO2 aye oh CO2 ni oxygen yo water na CO2 ti CO2 HO2 oh plala mwana mwana ukachukulu kai ile neka arasiku mazao mwema zio si waambia hicho tu hicho tu ndio hicho tu ni oxygen kana ni water lakini tofauti ya water na hicho tu ni cha si ndio hiyo tofauti we hizi hiyo tu hiyo ni ofo niyo nini niyo lip lip nini yake huo kanisa mbesa kanisa kana mbesa ai ambao kwa timbe zake ndio kanisa Ngoja wadi kanisa ndo tena imbeza umyande mboki. Okay ni wanengwa 10 million na wanengwa nama. 10 million na nana. Eh. Eh. Bro think it twice. Think no, twice. Aye you. Ria you. Aye you naombeza ndio sana niambeza na 10 million tino. Aye ndio sana niambeza na ATM. Ndio sana niambeza na ATM. So akatoa mboko za hivi. Eh. Ndio mneo. Yaani ndio sana niambeza na ATM. Mtu ambaye za imbeza ende na natoka Sofia kuyambe. Wae. Eh yuno ndenge yu ninge pata mpesa hii. Uona nani mwanto onake? Akili lazima tazie unengwe chance. Yes. Udio kasome majuu uongelewa mani. Na mimi nengwa 10 million. Akili yuta as for example, to make you nessa you no anengwa sponsorship ya majuu na 10 million. Kuizo imaanisha akili na 10 million. Wewe losa kwacha. Eh nani tazoro galanda nacho? Mende zoza kwa akili nundu nenayo. Yes. Bro, tiu mundi ukanengwa chance ya uyumbe ingi. Yes. Ni mudhaiba ya mwe utonobe tanga. Ete mbulowe na makuja maneli. Kwa wazome yao. Na mbezio kuinterview na kwa. Ni mudha ya ke mwe. Utono change. Ute wawe comfortable na yo. Nike ya mundu wika nani ikiwa yingi. Aye u. Ubadilishe udwa we uyumie we betange ni mato mwana mambe ya ni mato manene ni mato nyabako lakini akutomene ni makwa wewe wona akta manene mato nyeke bane ni wakanyono na ameo sawa lakini ningiwe there you comment zyando kwanza tabenge waambie yoko mwa mato we yandizam okay na zani wewe kwani ama ndo mambo mbuloko uandizam timi nokilia kamera tika yes nuzie ne kamera hii yes ba kamera ni tina pena mwitu mrembo mno sana cho mwene yes ndo mwene nienda munenge second wawero nienda ni munenge second itatu
mwituzumu kati ya mwiche namba ayona kuwe tuite nana vibes Kenya okay songo uyu ningendo ese crash wagwena na akuyite ku time ita uwe ese crash wagwena na eh isongo uyu nakanza kuyo mundu utaka songo uyu nana lige box nana mhm ase kaka sija we crash wago yani ni kambo za kuambeza kuniliko mbe Enenge kwa kala kuta mpesa na kwa zi wa kwa mpesa nuko balani wa kwa mpesa zi uko mbika ata. Ndio ka yungo so be yu. Ata. Ya si umwe na nayo. Asi umwe yu. Ni mwe ya na ngwe na nayo. Mhm. Ah. Ndwa muona kana ndwa koma na nake. Na wa kwende. Na nwe ndo munenya. Yes. Tio si yu na na. Oh. Kati mpaka onenge na. Ai. Tayo mwambi ona nuko iwa kota mbarano ndo mwamwe. Ai ye. Ningone. None. Na nene ndo kitoko. No nengwa. Take your time. Hey, right up here, right here. Kati ya ni ando dhinguni. Yes, mambo. Yes, mambo murembo. Poa sana. Yes, na nyoka masito mambeta eli wakitambangi. What? Huh? Eh? Ebirara. Mambeta eli wakitambangi. Mhm. Uh-huh. Na for sure tu inaona wewe na wenzi we smart, eh? Wena tumia dhoto sio kwanza utakaa munuka ke mwa. You were ya pengwa ja ningi nikata nibithe ita bata atimbiti yakwa yes nona bro mangu ye second ni that si wakati wakati ana na alike box au nenge namba yes so nona ni unenye notona kumbelewa na kila kivo nenda ambone tena namba yako tukata bidhe nitwa mangana o ambalambala Wasi ngunenge namba ya kwaniki? Yes, onda tina namba ya ku. Mhm. Ikaenda ninge tumana ne. Yaani kiendani, tumana ne wakiendani. Mhm. Yes. Wenda namba ya kwa wiki hata specifically wiki hata kako manana. Bro, manana kiundani ni kuikata. Mati ele second that. Oh, ndiye na namba ya kwanza ni safe. Mhm. Ikaenda you with the number say no month to communicate. Utumia simu wewe? Eh? Utumia. Enda namba yako ikisimone baba kokobe namba yangu munenge but ni baba ulika my number yes tumia iPad we mos media termino gelia mone za migogo tom daktari chachil gele gelengo jiwe nedi mweno ndonge na kamana kaya mwani mbetie namba nana mhm ndio kunenga challenge okay kati ya mwano oh mwana ngwe ai mukati ye mgebo na ndaka ni seduce rundu ani seduce ni ngwetikela Wa wa money seduce niki. Ai ngo seduce ya dayu. Lakini kuone ku act mweke sio mimi zini nane na act yene na seduce ye kaviro. Mandu miaka nyasa mweke yangu. Kani tunenga na disclaimer ba ya mwizo te mimi. Mweke yangu. Kanyanza. Eh. Wewe wazano hao kati. Ah. Awe ngo kwa mweje mistari. Yinyi mimondo ume akati ya wata. Ngamwa. Unikatia ayende mama ni aje Mandipo aje hapa What's this? Ito omega. Ne? Omega. Wewe ni nayo. Hola ni nayo. Ndio kwa kukata hiyo gari ya nduma. Nenda. Nenda ulikala masoni hapa igendo. Wewe unakitotia. Memundu zoka na monde. Ni soka na monde po. Hai. And we are not even serious. Yes. Guy, miss you give me. Okay, acting. Ni aje? Safi. Indi William atanikuona. Ni wina? Yes, Nina. Niwe. Yuko ni siwa sasa Nina aje. Lakini kila kile boy Nina, you nyende si uwe ta ungeuyo. Ki nge something. Nge yuko ni tawangi. Kidhambangi. Yes, ningi ndo azizi tuwa thifulu kidhambangi. Mm-hmm. Yes. But then, ni dhiru ndi kuatia mono na ni manda opportunity nuni kumana naku. Yes. Do you mind
if need to exchange contacts, then from there we can talk. Kwa exchange contact ina issue, but ningi no undavise ningi tene reasons ya kwenda kukomana na kwa. Si tunafaa kuongea. Si ndio hiyo sasa? Tene reasons ya kuongea na mimi. Ono unaingia already tena. Ono unaingia. Na unaingia gani? Ono unaingia already namba. Wewe ni mwanadamu nigo unaingia. Eh. Moz Media. Kumi. I think mbele yao ngewe na. Una masus. I didn't say that. Ne they know ni mwa raba na mwa. Mbele yao rusho ya ba. Wa wa ni. Ni rusho kwa kwa. Iyo ke atukethie. No sa woga. Uka uka no na nzo na zile. Zamba ziona ngi. Ngi kwano amana ngi zamba ngi. Zamba ziona. Eh la kwa. Uka yoli ga bauli. Ngi ka ngozi no mwara ni. Haya, uka ino ri. Mhm. Mbaye akamba ni kwate mwesawa inyonde. Pala mwe. Pare wa mdisho na ite lo liombea. Na ikati anagi kama kidamba ngi. Yes. Ina bande na na na. Mhm. Wami tu. Si pate wa weru. Eh. Kidambange naye mwanu kati ya murembo musioto. Kidambange. Tia ene munenga musa. Utaona kati ya mundu waku ingi hata. Aiwe. Kwani wazi je we crash wake. Na crash tunda ukanbe mwanu mukani. Crash. Tuki ni ngoja. Mozi wizi wake ndutu waelewa. Kwani yo crash kwa maanisha hata ambaye according to you what them ebu divine crash utono ki divine hata kana utono ki clarify. Na wazi we crash. Nyongeta okay lakini crash te mundu la muendene ulo kukwenda na kunu muenda. Nyo ningu kwenda. Nige landu mbenda woka ki. Ndoka nundu ni wero na wethe ya ninye nundu nwa mbenda. Wewe kamana crash kimani ashe ni mundu lota mani ano mwezi. Wewe kitu wa mutamani lakini mundu ezika na wewe. Wende ezika na nwa mutamani. Kwa mbita kamana wewe ni kone wewe. Wamuzi mungu by the way. Uwe, kaje wa mitu show. Wa mitu show kati ya nani. Ni wane ke rani ya wewe. Ndiyo kati ya nani. Nye ndiye crash. Ano kati ya kitamba ki. Crash ya. Ayo, utono kati ya hata wewe. Unaenge chance ukati ya nana. Nino, ni kati ya nana. Pili, kupati usari moji. Idha kuko mui. Niki. Dwe mubevu. Oh my god. Baby yako kameingia. We are not bando wewe. Ako kameingia. Eka munenga mistari. Not bando wewe. Aya lakini, aya lakini baby mistari mwe ofu. Nana. Wajuno kule no dhuku ya mundu dha kuni mubizi. Ako ulie niki ni mwe. Aya kwa iso mwe dha kwa data. Kwa ya mongoli kani ya kwa ni. Mwze ndia. Kama kule kange. Nana. Oh my gosh. Kwani. Kwa nakumona nyendombe ya oh my gosh. Oh na kuyo nondo wapi? Ndese ati kwa fundenesha ni usuni. Kila kunenga mistari. Ndombe ya oh my god. Nenda kunenga mistari. Pe undula ata umbeta ke wanu umbeta. Nana. Nana. Pep. Ah. Oti Yesu. Kwa thoko ma safari ko. Niki. Ya my better option. Kwine kesi. Tutunuki. Anya. Ni mutunuki. Anya. Na pulwa pati. Abonga points. Oh my gosh. What else? Wana kwe. Ukwa tuwa kilashi yojo. Nde ukwa tuwa. Na yu ni kilashi mwe mbana wanu anda bibiza mwisu. O kengi. Uwa kengi. Ah uke engi. Eee. Nichwa mwistari wazi mwisu. Mawiru wena kwa. Ete. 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 Nana ni aze. Uwa sana. Kwangu kuna pets na tupa kuja tuwa anaote tuku mwaja. Lakini sita kuwa nika. Iyo kuna ataja pala. Kwangu kuna. Kwangu kuna pegs. Nataka ukuje kwangu to hang out. Lakini sitakuanika. Yes, Moz Media. Eh. Ni ndoto ambeonenga ni disclaimer. Eh. This show was just for fun. Eh. Entertainment. Yeah, sure. You go mondo tu anakuja yeah. Labda. Pea ndo ba TikTok. Imeza ametelete by the way. Eh ninge ugada. Mama introduces. Aye ninge ugada. O aye ugada ugada ninge pokila shuo bue. Ninge na nano no nini. Marenge so shando zisaguka bro. Yes nita wa eli wa kithambangi. Po nde TikTok Instagram ingine ne yetwa ni X ndize ni X ndalo fulenti kana nijao. Kugo nde. Wali tomithe ya bue. Eli wa kithambangi. Eli ni E-L-L-Y wa kithambangi. Nani ngito wana nitha ni ya nini? Dika mini ye? Kutha awi jao.
ni and with something and no, as some and some yeah and aye hi and some mtu yakani na mwa amonge ni and with something yeah yes uko in short ways uko hey kobe aye yo maundu maso ko hi paingo mundu paingo mundu wenda paingo mundu wenda bro nene nene yeah hey you need to songe ya kula yako we this uko wenda we mothi ukatha wengwa ndugu wenda azio komizi yako bas come again. Wee, anomai tusho esu ye dhia ye very hot. Yeah, na very smoky. No, na kani wane suwe tida ka ye. Wee, anyway. Madhi oba asembe iba katika mitando yitu ya, yes. ya online yonde. Yaba ene Facebook, TikTok, YouTube. Pange neva. Instagram. Utuwa yeah. Tiye, mm-hmm. Idhye personally, Moz Media. Pa ye tina tuye na mundo we, Generali TV. Ende ene za by the way nwa monetize suo. Na nisi kwambia huu ni embe sana. Haya, tunake presenter Wawero TIV, Facebook, TikTok, Wawero TV. Enda iba yamu mfollow ni kendoe the best. Bro, ina ina. Alama the Kim stio mwisi undutika. Na tutena amina, General TV. Kiki, Wawero amu mwereka angu. Oh, isu. tutena amina, tutena aminu gile amundu imoza. Most of the times I'm on General TV with the behind the scenes. I love the mashambiki mage matonda kwithia makomana na ke magula zia we general uno uko gevya ndo general le kama uka I the first guy basi mwangalia siombe ni general so guys only we mundui general Generali TV. Amos. Kwa hiyo wakithamba ngiyo. Ni wana kwa hiyo. Ni wama chako sinkaos. Moz. Nienda. Fans maito yu. Tuike. Challenge kimwe. Cha. Edo we shambiki wa The Kim's Online TV. Oyu yu amboze mba channel ni cha Generali TV. Oyu. Wabika pa u. Na nikula. Nikula kwanza tu kuna. Wabika pa wase umete kwa Moz. Umete kwa Wawero, umete kwa Wawero TV, umete kwa Kim's TV. Ukitoa text wabuasi from somewhere. Bro, kiwanza ticha kunambeo kethi ando yu. Thank you, ladies and gentlemen. Mambo vipi. Nanae jao. Nitao gingiwe na weta. Nanae jao. Nanae kita kwa the future. Nanae kwa the future it's here. Matabe makuwati. Matabe bro makuwati. Right. Okay, asante sana. Naitwa Generali TV. Tuko ndani ya Facebook, tuko ndani ya YouTube, tuko ndani ya TikTok. And of course we are doing very well. Yeah. Mane nyegi kamba kase wa masako. Ligine ma, that's why I'm always behind the scenes. Lakini mbaye ya mukamba niitawa Generali TV. And I'm here because of course, umbea niwa wame tuwa loli do umbea. But of course, tunakupa. Abala. Toe nono nye trela. Toe kwa mani na wamitu. Ninye trela, wene loli. Ya, nikalaka loli kanini na kwa ni trela. But otherwise, thank you so much guys. You are doing a very good job. Thank you for subscribing our YouTube channels. Of course, you know the future. Best and no future. Future. Yeah, the world and Kamba online media. Wow, yeah, sure. Exactly. So this is where you'll get exactly what you want. Wow. Thank you so much, Kims. Niwa. Kuya kununde uweta. Makwasia yoi dwa tatu shua. You itu na yotu imeta ine shu. Ine shu. Asante. By the way, one of these days, nitukwe kwa hithi yonde, wa mitu show, Nana Vibes, presenter Wawero na Wawero TV, Major Generali, Kimsi. Tukatambo mnengo mbea yu, tambo vruga. Tambo vruga. Nono, ene yu ya no makuwa ase sijui ati nini tu online media nini, tambo mavruga yu ene yu. Tiwa? Itumonyo huu ya. Very soon, by the way. Itumonyo huu ya. Nituvuka tambo mwota vya yu. Kila geta wa. Yani ini short mozi ya siya online media siyo kamba sinengwe. Sinengwe ndaya. Ndaya. We always keep you updated in time. Make sure ni watia mitandao ito yonde. Moz Media ni wautabia bala wailo tukwatiku. Make sure ni watu watia. No. Ithi wea witu ni kukwete stories taino na inge binge. We always keep you updated in time. And moment. Bye.